anyari women to. Yeah, kama kawa kama down is BWTV mpa. Baza kama kawa. Safi kabisa. Fresh kabisa. Wanakuta na Naitwa Rasisimba na fundisha Kiingereza. Tarehe 28 mwezi wa kwanza 2022 unazungumziaje issue ya Zaxwell mtoto wa Mbeya? Kiukweli nimeshiriki sana baadhi ya event za Zax za nyuma. Kwa hiyo niseme kwamba kwa sababu nimesikia ni venue sasa hivi itakuwa ni venue ambayo ni very fantastic, beautiful one. It means kama venue sasa hivi imekuwa ni ya kimataifa zaidi. Ina maana hata show hata watu ambao watakuwepo mule watakuwa ni wa kimataifa zaidi. Tembea hata nimbo moja Zax for you. My human ile naikubali sana. Tunaenda pale ambapo kuna nini? Kuna maono. Kwa hiyo kwa Zax kuna maono. Ndio maana sisi tunajaribu kuwekeza. Yes. Thanks for the time. Thank you. Niko na my brother hapa. Rasisimba kumbea sire. So sorry, my darling. Don't care, you don't care, you don't care. I don't care.